sisi tuna shida nyingi sana. Shida yetu sisi ni wana tusumbua sana watu ya gypsing. Kila mtu ameingishwa trakta, na hiyo trakta sisi ni mafugaji. Mafugaji hawa anabata shida. Angamia anaanguka haionekani, mbuzi anaingia. Sasa hata juzi juzi watoto wameingia kwa shimo, wamelala siku mbili. Na watu ya gypsing mahali mengi sana hajafukisha. Na ile nyasi imepotea, kitu ya kula gombe mnyama inakosekana. Sisi tunatumia salamu serikali ya Kenya, ambayo ndugu yetu Dekau Muhammad Barro ikiwa mbunge ya Garissa. Sisi tunasema tunataka usaidizi mengi sana kwa upande ya shida ambayo imetuletea watu ya gypsing. Na hata wewe tumekuingisha bunge, kutoka umeingia mpaka leo unasikia shida ya gypsing, hujawahi kutembelea sisi. Tafadhali sana Mheshimiwa Dekau Barro, ambayo MC ambaye anahusika hapa, Mheshimiwa Musdaf, na serikali ingine ambayo ni serikali yetu Kenya anaongoza DC dio, tunataka wote watembelee upande ya gypsing, shida ambayo sisi wananchi tunayo, na wazee ambayo wa Somali kama wazee imesemekana ni watu ya ushago.